tofauti hivyo hivyo tena wataletwa. Wacha niambie vijana wa kisasa ndani ya kanisa hili, mkitaka kusonga hatua, mnapotaka kuimba vizuri na kupiga ngoma, pia mjifunze kusikia neno. Yes. Hapo ndipo mtakapo koma kiroho. Lakini mkiingia kwa ngoma na kuimba peke yake, mtasonga miaka michache mtapotea. Yeah. Lakini mkiimba na kusikia injili na kumwogopa Mungu, mtaendelea kukua kule juu. Bwana akiwaongoza akiwabeba juu. Sema haleluya. Kitabu cha Wakorintho. Wakorintho mlango wa Korintho wa kwanza 15:51. Neno la Mungu linasema, nawaambia ninyi siri, angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, nasi tutabadilika. Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo aliandika barua hii. Nataka niambie nyinyi kitu kimoja. Vitu vyote vitapita katika ulimwengu huu. Majumba mazuri yatapita. Wale wako na magari makubwa ya kifahari yatapita. Kila kitu mwisho wake ni kaburini. Lakini wale ambao watapatikana ndani ya mioyo yao wako sawa sawa na wanamtambua Mwokozi, wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia, neno linasema wafu watafufuliwa. Na sio wafu wote watafufuliwa. Wale wafu ambao watafufuliwa kwanza ni wafu ambao hawana uharibifu. That is number one. Karibu nyiro pengine mudi wai. Kwa hula mandu wai hambiri ni mimba. Ikisiribo kiri kupa. Haleluya. Oh, kiri kupa choko tanga. Mimbi wana mahuli. Ikisiribo kiri kupa. Oh, kiri kupa choko tanga. Parapanda italia, parapanda italia mara pili. Neno la Mungu linasema parapanda ya kwanza ni parapanda ya wateule. Yes. Watu ambao hawasengenyi wengine. Uh-huh. Watu ambao hawachimbi wengine. Yes. Watu ambao hawana madharau. Uh-huh. Watu ambao hawana kiburi. Uh-huh. Watu ambao hawajipigi kifua. Uh-huh. Parapanda ya kwanza itakapolia. Yes. Hao watu watafufuka. Sema haleluya. Wakati itakapolia, neno la Mungu linasema sasa hii wakati italia, elu hulasa puni na abo raha boni simalisinga.